Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Karambo mkoani Rukwa anapenda kuwatangazia wakazi wote wa wilaya ya Karambo na mkoani Rukwa kuwa wameanza kuuza viwanja kama ifuatavyo: makazi mita moja square kwa shilingi 1000, makazi na biashara mita moja square kwa shilingi 1200, biashara mita moja square kwa shilingi 2000, huduma za kijamii mita moja square kwa shilingi 700, viwanda mita moja square kwa shilingi 2500, na viwanja vya ibada ni kwa shilingi 500 kwa mita moja square, na idadi ya viwanja ni 180 tu. Umbali wa kutoka Sumbawanga mpaka wilayani Karambo ni kilomita 52. Kumbuka, idadi ya viwanja hivyo ni nyingi kulingana na utakavyowahi, lakini pia ni chache sana kwa utakayechelewa. Hivyo, wahi mapema ujipatie kiwanja kwa bei nafuu sana. Nyote mnakaribishwa.